By the way, mnaona such fathers wenye hufanya hizi biashara za kuzunguka. Most of them work multiple jobs. Unapata mchana alikuwa job, jioni anazungusha matrousers, alafu usiku anaingia job ya soja. They work really hard to sustain their families. And I hope and pray, ukiwatch hii video, kutoka leo utakuwa unawapromote ukiwaona. Nyaje? Kwa salama? Yeah. Kwa fiti? Kwa bo. Kwa niona hizi nini? Ni safi. Kwa salama sana. Kwa aje lakini? Kwa bo. Umetembea kutoka saa ngapi leo? Nimeanza tu za. Umeanza saa hizi? Umeuza ama bado? Bado. Bado hujauza hata moja? Nimeuza hapo. Umetoka tu hapo saa hizi saa hizi. Kwa hivyo mimi ndio nafaa nikuwe customer wa kwanza. Oh, sasa mimi na mimi si customer. Unaona hapa hivi? Mimi nafanyanga video za TikTok na Facebook nikipromote watu. Sasa kama hujauza, si mimi nikufungulie siku tu na kachai hivi. Sikarako kamekubariki. Sini zao. Zitakuwa sawa? Ashika hii. Niacha nione kama niko na kachai hapa. Unaingia tu saa. Unaingia tu saa hii. Mimi na mimi nikisha kuanzishia siku hivi, hauwezi toka hivyo, si ndio? Hapo ni kweli. Hii iko aje? Hii iko poa. Ziko sawa? Yeah. Na hii nayo? Hii iko poa. Ziko sawa? Yeah. Sawa, asante. Karibu.